Mtazamaji, ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki, siku ya Jumatatu hii ya tarehe 16 mwezi ukiwa ni wa Novemba 2021. Unaona hivi sasa mtazamaji ni kichumba hichi cha habari cha hapa KTN News ama ukipenda Standard Group makao makuu, ambako shughuli za uandazi ama kuandaa zile taarifa tayari kwa zile ambazo zinakwenda kwenye chumba cha habari kutangazwa ni kwenye TV na pia kwenye gazeti zinaendelea kwa sasa. Lakini kwa upande mwingine Kivumbi 2022 ndio kinaanza hivi sasa shughuli zake, ambapo leo tutakuwa na mada moja nzuri sana ambayo inao ama ungependa kusikia. Mtazamaji, mitandao ya kijamii imekuwa sehemu ya maisha ya watu wengi hapa ulimwenguni, hususan katika karne tulionayo hivi sasa. Kuimarika kwa teknolojia ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa vifaa vya elektroniki vinavyozidi kuimarishwa kila uchao, kama vile simu za kisasa ama ukipenda smartphones, ambazo zinavyoitwa kurahisisha mno mawasiliano kupitia njia ya mtandao au ukipenda kidijitali. Tukirejea kwenye uchaguzi mtazamaji, katiba kupitia sheria inaipa jukumu tume ya uchaguzi na mipaka nchini yani IEBC kutumia teknolojia na mbinu ambazo zinazofaa katika utendakazi wake ili kuhakikisha uchaguzi huru na haki. Sheria ikisisitiza kuwa mifumo ya teknolojia ambayo inayotumiwa ikihitajika kuwa rahisi, sahihi, ambayo inaweza kuthibitishwa, salama na pia vile vile yenye uwajibikaji na uwazi. Je, haya yameafikiwa? Kivumbi 2022 kinaanza hivi sasa na bila shaka na wenzangu, nikianza na Zubeda. Naam, barabara Manzu. Lengo kuu la teknolojia katika uchaguzi ni kurahisisha utendakazi au mawasiliano kutoka kwa hatua ya usajili wa wapiga kura hadi kwa ile ya upeperushaji na ujumuishaji wa matokeo ya kura. Hata hivyo, mifumo ya dijitali ikiwemo mitandao ya kijamii imejitokeza na pande mbili. Upande mmoja ukiwa ni kurahisisha mawasiliano kwa kuifanya dunia kuwa makijiji kidogo, ingawa upande mwingine mitandao imetumiwa visivyo kutoa habari za kupotosha na kuwa jukwaa la propaganda. Ni vipi mitandao ya kijamii imetumika kueneza habari zisizo sahihi? Na je, mifumo ya kidijitali inastahili kutumika vipi na tume ya uchaguzi nchini ili kuboresha utendakazi wake wa kuhakikisha uchaguzi wa huru, haki na ukweli? Na je, ni vipi inahakikisha usalama wa habari au matokeo kwenye hifadhi kuu maarufu kama server? Isitoshe, ni hatua zipi za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi ya wanaoeneza habari zisizo sahihi mitandaoni? Ni baadhi ya masuala tutakayoyajadili hii leo kwa kina kwenye makala ya leo ya Kivumbi 2022 Ken. Masuala mengi kabisa na bila shaka tutapata majibu ama jawabu kwa swala hili usiku wa leo ama jioni ya leo. Lakini bila shaka it's about 9 months. In about 9 months you will be going back to the ballot to pick your next leader who will be at the helm of the country for another 5-year term. Now, this civic duty is as important as the leaders that are produced in the process, but it's also as controversial as every other political issue within the country. Now, this in particular involves election disputes. Losers often claim plot to rigging and of course leading to flawed outcome. Now, the 2010 Constitution and the subsequent enabling legislations demand the transmission of results be done electronically. However, there are sticky issues: lack of network coverage, for example, failing equipment, complacent staff. Can this be mitigated? We will be speaking to a web and security expert who knows one or two things about technology. Bright Gameli will be joining us and how it applies to our election. I am also on data tonight, so look out for that. But first, Akisa. Right, Ken, and the mitigation will depend on the implementation of the existing laws. It is said Kenya is a very litigious country. It is also very active in the enactment of new laws. But the absence of laws is not our problem. We actually have enough legislation to address every situation we find ourselves in. There are 5 laws minus the Constitution applied in the management of elections. Yet in every general election, most are abused, misused or disused. Majority of the instances, shortcuts are made, eventually ending up in the Supreme Court or the Constitutional Court.
Will 2022 be any different? That's the big question. Will we see unfettered commitment from political parties and the players? How do we seal the loopholes and brighten the grey areas present? Tonight we speak to Willis Otieno, who's a constitutional lawyer and has vast experience in elections management across the region. Joshua Kipto, who's a lawyer and the Speaker of the Nandi County Assembly, as well as Alphonse Shundu, who's the country editor for Africa Check. We'll be having them on our round table at 10 p.m. But of course, at 9 p.m, I'll be bringing you what is big in the news and of course what's making headlines in the country. But first, Manzo. Thank you very much Akisa Ondera. Mtazamaji, bila shaka basi hayo ni baadhi tu ya mambo. Leo tutakuwa tunaangalia hii mifumo ambayo ipo, ambayo inaangazia sana masuala ya dijitali. Maana yake tuko kwenye ulimwengu ambao uko haraka sana. Kwa hivyo pia IEBC wanajaribu kuingia kwenye kasi hiyo ili kuona iwapo uchaguzi utafanyika leo. Tunauliza, je, utakuwa ni uchaguzi wa huru na haki, na vile vile matokeo ambayo mara nyingi unakuta kwanza yale ya awali yamehakikiwa vyema na kupitishwa kabla ya kuwa matokeo rasmi. Hapa mjini Nairobi tutakuwa na mwanahabari mwenzangu Kimani Githuku, ambaye pia atakuwa ni mwenye kuangazia ama kuchukua hisia zenu watazamaji ambao ataweza kupatana nao katikati mwa jiji la Nairobi, na atatuelezea yale ambayo ametuandalia. Kimani, nadhani unanipata vyema. Na mnakupata vyema Manzu, na kama ulivyoeleza mitandao ya kijamii ni muhimu sana, hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu mwaka ujao. Na wengi, kila mmoja anaamini kwamba ako na simu ambayo inaweza kupata ile kuingia katika mitandao ya kijamii kama ulivyosema smartphone. Wengi wako nazo, na ni muhimu sana swala hili liangaziwe, manake wengi hutumia kwa njia mbalimbali mitandao ya kijamii kuweza kufikisha ujumbe ama kufikisha hali fulani ambayo ungependa kuwasilisha kwa jamii kupitia mitandao hii. Ningependa tusikie maoni moja kwa moja kutoka kwa wakazi wa hapa jijini Nairobi. Tueleze, je, kwa matumizi ya mitandao ya kijamii inafaa kushughulikiwa vipi ili tuhakikisha kwamba uchaguzi ujao umeweza kufanyika kwa njia inayofaa. Nitazungumza na mmoja wao. Tueleze jina lako. Je, mkakati kinafaa katika kudhibiti uchaguzi mkuu? Okay, kwa majina naitwa Jacob Omondi Odhiambo, National Coordinator Bunge la Mwananchi Kenya. Kuna swala hatuwezi epuka kwa maneno ya mtandao na teknolojia ya kisasa. Tunaweza tukaangalia madhara zake na umuhimu zake, na tunaona kuna umuhimu wa kutumia teknolojia ya kisasa na mtandao kwa njia ya kupitisha ujumbe na kwa njia ya kujaribu kujua yale ambayo yanatendeka maeneo mbalimbali Kenya. Lakini sasa mimi kama kiongozi ama coordinator wa Bunge la Mwananchi, ningependa tu kusema kuna umuhimu wa kuelimisha wananchi kwa njia ya kutumia teknolojia ama mtandao ya kijamii ili inufaishe binadamu badala ya kuathiri. Na tungependa kuomba serikali jinsi wawezavyo waweze kuweka mikakati kabambe tukielekea uchaguzi, ili watu wasiweze kutumia mtandao ya kijamii kuleta uhasama ama kueneza ile uhasama kati ya jamii fulani na jamii fulani. Na tena tungependa CA Communication Authority ambayo wako kwa mikakati ya kujaribu kuangalia utendakazi na yale ambayo yanafanyika katika mtandao ya kijamii, wajaribu kuzuia yale those bad posts that can be posted on the social media to incite or to try to tell the public about negative contents. We are requesting the government and we are requesting the Communication Authority also to come up with ways, because we are moving towards general election, and general election is very emotive. And politicians can also use the media platforms to really taint the image of their opponents. So we really need a responsible country. We really need a responsible citizen, where people can really know what to post and what not to post, so that whenever people see these posts, they are good for public consumption. And the media also should take a lead in trying to educate people on the importance of using social media positively, not negatively. And the media also should try also to not to hear, because that is also part of mtandao ya kijamii. They should not hear the stories that can incite
the public. Je, hofu na wasiwasi wako ni upi katika utumizi wa mitandao ya kijamii tunapoelekea katika uchaguzi mkuu? Hofu yangu ni moja tu. I think that there are those crooked politicians that are going to use their bloggers to try and post negative contents to the public so that a particular group can be sidelined or can be hated by another group. Like we've seen like what was happening in Kisumu recently. You can see yesterday I saw somebody campaigning in Kiambu and saying wale jamaa wa kurusha mawe hatuwezi tukawapatia serikali. Unajua hiyo content kivyake ni kuchochea. Sasa ni kama kuweka Wakikuyu wakuwe wajue ati Wajaluo ni wale wa kurusha mawe. Sasa wachukue Wajaluo, na wale Wajaluo pia vile vile wataona huyu anasema wale jamaa wa kurusha mawe, wao pia wamchukue. So akirudi huko Ujaluoni atapigwa hiyo mawe. Na sasa akiwa huku pia wale pia wanachukia Wajaluo, na ilhali hawa vikundi viwili hawana utofauti ama hawana difference. The difference is brought by politicians, and so the politicians also should take responsibility not to be negative when they are giving their speeches. Thank you. Naam, baadhi tu ya maoni wakazi hapa jijini Nairobi kulingana na utumizi wa mitandao ya kijamii tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Tutaendelea kuzungumza na wengine katikati mwa jiji la Nairobi, lakini kwanza narejesha kwako Zubeida. Naam, shukrani sana Kimani. Tutakuwa bila shaka tunapokea maoni zaidi kutoka kwa Wakenya, na ndiposa leo tunakushirikisha tukikuuliza hofu na wasiwasi wako haswa ni upi kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii humu nchini, na unadhani ni mikakati ipi inahitajika kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Mtazamaji, tunakuuliza, je, hofu na wasiwasi wako ni upi kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha uchaguzi, na unadhani ni mikakati ipi ambayo inahitajika ili kudhibiti namna ambavyo Wakenya wanatumia mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha uchaguzi? Kushiriki ni rahisi, tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote, 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @alimanzu_, ukitumia #kivumbi2022. Tutakuwa tukijadili swala hili hapa studioni tukiwa naye aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, Lilian Mahiri Zaja. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo. Wewe uko kwenye mtandao? Mimi si mtu sana wa mtandao. Kwa hivyo hujakuwa ukifuatilia yale ambayo uko kwa WhatsApp peke yake, hauko kwa Facebook, Twitter, hautaki? Sitaki. Kwa nini? Na sababu zangu. Haya, sawa. Mtazamaji, na vile vile mwendo wa saa 1 tutakuwa naye Stephen Musyoka ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa dijitali katika chuo kikuu cha Aga Khan University. Tutakuwa tukiangazia masuala ya propaganda, uchochezi, habari potofu katika mitandao ya kijamii. Ni vipi tunaweza kudhibiti? Wewe pale utasema ni haki yako kikatiba kuandika kile ambacho unataka, lakini ni vipi ambavyo tunaweza kuweka mipaka ili kusiwe na vurumai wakati wa uchaguzi mkuu ujao? Huku kivumbi cha uchaguzi wa mwaka 2022 kikiendelea kukaribia, macho yote yanaelekezwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuona iwapo itasimamia uchaguzi ulio huru na wa haki. Tume hiyo kwa mara ya kwanza itafanya kazi kwa ukaribu mno na tume iliyobuniwa hivi majuzi ya kuhifadhi na kumiliki habari au data. Mwanahabari Grace Ng'ang'a ana taarifa hiyo kwa kina. So help me God. Novemba mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alimteua Bi Immaculate Kasait kama mwenyekiti wa tume ya kuhifadhi na kumiliki data hapa nchini. Hivyo basi kuanzisha safari ya tume hiyo kuhusika pakubwa katika uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo ina majukumu ya kikatiba kuhakikisha kuwa data itakavyotumiwa katika usajili wa kupigia kura haina makosa yoyote. Vile vile, tume hiyo itafanya kazi na tume ya uchaguzi kuhakikisha kuwa matokeo ya uchaguzi yatatumwa na kuhifadhiwa salama kutoka maeneo yoyote humu nchini. Kubuniwa kwa tume hii mpya kulichochewa pakubwa na uamuzi wa mahakama mwaka wa 2017 kutupilia mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa matokeo ya uchaguzi hayakutumwa na kupokewa kwa njia salama. Akizungumza juu ya umuhimu wa uhaki na uwazi kwa kura, aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Lilian Mahiri Zaja alisema kuwa uongozi bora wa tume hiyo ndio njia mojawapo ya kuhakikisha uhuru na uwazi wa kura humu nchini. The public needs to be informed all the time of what is going on, because anything small will really bring in unnecessary suspicion.
I recall there were issues of procurement. When you have late procurement of strategic materials for the electoral process, then that means the materials will come in late, there won't be adequate training for the officers, and again, remember that pressure that is put on the commission is not good at all. Remember that in 2007, the reason why the violence began was because of lack of proper communication. 3 days before the election results were announced, there was already anxiety and violence had already erupted in some areas because the question was, why are they taking too long? Katika warsha ya kufungua usajili wa wapiga kura wapya wiki chache zilizopita, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema safari hii tume yake itaruhusu mawakala wa wagombea wa urais kuangalia matokeo hayo jinsi yanavyopokewa kwenye hifadhi kuu ya tume, yani sava, kama njia mojawapo ya kuhakikisha uwazi wa shughuli nzima ya upigaji wa kura. Lakini ni zipi faida ya kufunguliwa kwa sava hizo? The server being open might not be for the layman that is you and me. In terms of what maybe Chebukati might mean by opening the servers this time around is that they might give professionals access to the server logs and access to the data and verifying the data integrity in actually those servers. So it's an advantage in terms of every candidate can actually look at the real logs of what is happening in the server. Huku ikihofiwa kuwa zaidi ya vituo 224 havitoweza kutumia matokeo yao ya kura kwa njia ya kiteknolojia. Mbiu anasema kuwa serikali inafaa kujizatiti kuhakikisha vituo hivyo vinatuma matokeo yao kwa njia ya kidijitali. The impact of course is delayed results. The integrity of results is also compromised. CAK can actually help to set up masts that are multi-vendor in terms of it might allow different telcos to use the same mast. Also on the day of the poll can mobilize mobile access points. Aidha, mwenyekiti wa zamani amewataka Wakenya wasite kuilaumu tume ya kusimamia kura kila kipindi matokeo ya kura yanapotangazwa. When it comes to the presidential election results, we are up in arms. We were expecting one of the big horses. Now we are already being told it's a 2-horse race. Sometimes it's 3-horse race. So now you start focusing on your candidate. And when it's not your candidate, you start chaos. Confirm. Huku kura ya mwaka ujao inavyozidi kuzongea, macho yote yataelekezwa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kutizama kama ataweza kuiongoza nchi katika kufanya uchaguzi wa huru na wa haki. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi. Naam, shukrani sana Grace kwa taarifa hiyo tendeti ambayo inatukunjulia jamvi katika mjadala wa leo. Na kabla hata kuangalia yanayojiri, yanayofanyika katika mitandao ya kijamii, kwanza kabisa tuangazie teknolojia katika uchaguzi wetu. Na ndiposa tuko naye aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Mahiri Zaja. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Naona pale kwenye taarifa ukiwa unapendeza kweli kweli. Asante sana. Na bado unapendeza. Asante. Kwanza kabisa tunapozungumza kuhusu teknolojia, hasa teknolojia katika uchaguzi ina nafasi gani? Teknolojia kwa uchaguzi ina nafasi kubwa sana ikitumiwa kwa njia mwafaka. Na teknolojia ni njia ya kurahisisha maneno, njia ya kufanya mambo yaonekane kwa uwazi, na vile vile kufanya mpigaji kura awe na imani zaidi na ule utendakazi wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo nafasi yake ni kubwa sana. Hasa kuleta uwazi, uaminifu na kadhalika. Haswa kama tume, wakati wenu najua ndio mlianzisha mfumo wa teknolojia katika uchaguzi. Haswa nini ambacho kiliwapatia huo msukumo? Nini ambacho mliona? Ni mapungufu gani ambayo mliona katika uchaguzi wetu nchini? Unajua kuna ile tume ya kivuitu ambayo ilibanduliwa. Manake tulikuwa na ile vurugu ya mwaka 2007, 2008. Na wakati huo tume ikibanduliwa, kukawa na ile tume ya Krigla ambayo ilikuja kuangalia jinsi tunavyofanya uchaguzi Kenya. Sio kuangalia matokeo, lakini kuangalia kila process ya uchaguzi, kuona ni makosa gani yalijiri ili tuweze kuwa
na demokrasia ambayo inakuwa hata kutumia teknolojia, kufanya mambo ambayo yako ya kisasa ili watu waweze kuwa na imani zaidi kwa uchaguzi. Kwa hiyo ile tume ya Kriegler ndio ilikuja ikatoa mapendekezo. Hayo mapendekezo baadhi yao ndio bado tunatekeleza, hata sasa ninajua yanatekelezwa. Ndio tulianza kuyatekeleza tukielekea kwenye uchaguzi wa 2013. Kwa hiyo hapo ndio ilianzia hiyo reforms, hizo reforms za electoral systems, za electoral processes zilianzia hapo. Naam. Na haswa katika kuangalia hayo mapendekezo, huo mfumo wa kuleta mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi humo nchini, umetueleza ni mapungufu ya awali haswa yaliyosababisha machafuko ya mwaka 2007 ambayo yalisababisha kutaka kuleta teknolojia katika uchaguzi. Lakini tunapoangalia mfumo mzima wa uchaguzi, ni mapengo gani haya ambayo mliona kwamba yatasuluhishwa kupitia teknolojia ambayo yapo katika uchaguzi? Mengi sana. Kwanza tukianzia, tulikuwa na ile njia ya kusajili wapigaji kura. Na njia iliyokuwa zamani ilikuwa ni ile inajulikana manual, yani haikuwa inatumia teknolojia. Ilikuwa tu ni usajili wa kawaida wa kuandika kwenye register za kawaida. Sasa wakati tumechukua hiyo mfumo mpya wa teknolojia, ikawa ya kwamba tunatumia ile biometric voter registration. Yani tunachukua fingerprints, tunachukua ID namba ya kwako, na pia picha inapigwa ili siku ya kupiga kura ukienda unatoa kitambulisho ambacho ulitumia kujisajili, alafu inaonyesha ya kwamba hapa Zubeida ni kweli umekuwa umesajiliwa kama mpigaji kura halisi ama halali. Kwa hiyo ilikuwa ni njia moja. Njia nyingine pia ilikuwa katika hizi mchujo wa vyama vya wanasiasa, vyama vya kisiasa, yani nomination process, jinsi wanavyoteua wale ambao wanawania viti kadhaa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo pia teknolojia ilitumika hapo na bado inatumika. Na pia wakati wamesha fanya hiyo nomination, mchujo, ile register ama hayo majina ya ambao wamekuwa nominated yanapelekwa kwenye tume kwa njia ya kutumia teknolojia. Kuna chombo ambacho kinatumika kwamba hao ambao wanawania wanaweza kuwasilishwa katika tume ya uchaguzi kwa njia ya kiteknolojia. Na pia teknolojia ilitumika pakubwa zaidi katika kuwasilisha matokeo. Na hiyo ni siku ya uchaguzi ambapo watu wanakwenda wanapiga kura kwenye njia inayoonekana kwa uwazi, alafu kisha baadaye matokeo yakianza kumiminika, yalikuwa tunayapeperusha kwa njia ya kiteknolojia kutoka kwenye ile kituo cha kupigia kura kule chini kwenda kwenye wadi, kwenda kwenye eneo bunge, kisha kwenye county, alafu mwisho kwenye kituo cha kitaifa cha kupokea matokeo. Kwa hivyo njia elektroniki imetumika sana pakubwa. Kwa hivyo hizi ni namna 4 ambazo umetueleza ambazo teknolojia inatumika kuwasilisha labda matokeo na kadhalika. Haswa katika ule mpango na mapendekezo ya awali yale ameutajia ya Kriegler, je, haya pekee ama njia hizi pekee ndio zilidhamiriwa? Kwa sababu awali umetutajia kwamba kuna mengi ambayo labda mfumo marekebisho bado yanaendelea, hayajakamilika. Je, hizi njia 4 pekee yake ndio zilidhamiriwa ama kuna mengine zaidi? Wakati huo hizo ndio zilikuwa zimetolewa kwenye hayo mapendekezo ya Kriegler. Lakini unaona kama tulipotoka tume ya Isaac Hassan mwaka 2016, ile joint committee ya bunge iliweza pia kutoa mapendekezo ya kwamba ikiwa teknolojia itatumika, iboreshwe zaidi ili tuwe na njia ambayo iko kwenye English tunasema integrated, yani inaunganisha hizi processes nyingi za kusajiliwa, za kupiga kura, za kupeperusha matokeo, ile KIMS. Na hiyo ambayo ilipendekezwa
iliweza kuwekwa kwenye sheria kama reforms ambazo zilipendekezwa na hii joint committee zikaweza kutekelezwa kwenye uchaguzi wa 2017 na hii tume ya Chebukati. Wewe binafsi kama ambaye ulihudumu, kama ambao mlianzisha matumizi ya mfumo huu, unapotazama kutoka nje sasa hivi, unaridhika na yale ambayo yameafikiwa? Unaweza kusema kwamba kuna matunda ambayo Wakenya wanafurahia sasa hivi, ambayo tume inafurahia, ambayo nyinyi pia mnajivunia, ambayo yametimizwa kupitia mfumo wa teknolojia? Ningesema kuna matunda, lakini kazi bado ipo. Manake teknolojia ni kuboresha kila wakati. Ukiitumia leo kama ina mapungufu, kumbuka mwaka 2013 tulikuwa na mapungufu mengi ya kwamba wakati wa kuwasilisha matokeo, yale matokeo hicho chombo kikawa tena hakipeperushi matokeo. 40% tu ndio yalipokewa, lakini mengine hayakupokewa. Na hiyo ni kwenye uchaguzi wa rais peke yake. Yale matokeo mengine hayakuwa na shida. Na tunaona vile vile huu mtambo wa KIMS pia kulikuwa na shida mwaka 2017. Kwa hivyo kuna kazi. Unaona ya kwamba teknolojia inahitaji kuwe na kazi wakati wote kuweza kuboresha matumizi yake. Usipofanya hivyo basi hautatarajia kwamba matunda yataonekana. Lakini kuna zile success tunaona kidogo, lakini lazima tuweke bidii zaidi. Na labda niko tempted hata kuuliza, wewe binafsi unadhani hayo mapungufu yanatokana na nini? Kwa sababu kila wakati tunaona bajeti kitengwa pesa fulani na kadhalika. Haswa hayo mapungufu yanatokana na nini? Ukosefu wa uwekezaji, au ni mitambo tunatumia ambayo haistahili, au haswa mapungufu hayo yanatokana na nini? Nafikiri mambo ni kadhaa ambayo yanachangia kwenye hili swala la hizi changamoto za teknolojia. Na kumbuka ya kwamba teknolojia haiwezi kukupa matokeo 100%. Lazima kutakuwa na jambo mahala fulani ambapo utaona kuna upungufu. Kwa hiyo maneno ni mengi ya kwamba unaweza ukatumia huu mtambo kama ni wakusajili, utaweza kuona labda watu kadhaa hawakuweza kusajiliwa inavyotakiwa, na hao lazima watapiga kura. Ikifika wakati wa kupeperusha matokeo pia utaona ya kwamba hii mitambo haiendi sawa, kwa sababu pia kuna changamoto za network. Kuna sehemu ambazo tume imesha dokeza ya kwamba hazina ile 4G network. Kwa hivyo coverage kwenye nchi yote sio sawa. Kuna sehemu nyingine ambazo ziko karibu kama Kajiado zilikuwa na hizo changamoto za network. Na inabidi tena tume izungumze na kampuni kama Safaricom, Airtel, waweze kuboresha hizo mitambo zao ili waweze kufikia nchi nzima na pembe zote ili matokeo yaweze kupeperushwa. Manake unakumbuka kulikuwa na ripoti kwamba maafisa wa tume ilikuwa inabidi wanaondoka kwenye hizo sehemu hazina hiyo network, wanakuja kwenye ile sehemu wanaweza kupeperusha matokeo. Kwa hivyo hiyo pia ni changamoto kubwa sana ambayo inachangia kwenye hizi changamoto za kutumia teknolojia. Na pia unaona ya kwamba wakati wa kungoja matokeo kuna changamoto. Wananchi wana matarajio makubwa sana. Na hayo matarajio lazima tume iangalie ya kwamba ndiyo katiba inawapatia siku 7 ambazo wanaruhusiwa kutangaza matokeo. Lakini kwenye hizo siku 7 baada ya upigaji kura, unaona watu wanakuwa hawana subra. Wanakuwa ni kama matokeo yako wapi? Mnaficha kwa nini? Na lazima tume iangalia kwamba imezipitia hizo matokeo, imehusisha vyama vya kisiasa, wale maagent kulingana na sheria, waone ya kwamba hakutakuwa na changamoto ya kuwa ya kwamba hii matokeo haikubaliki. Kuna hizo changamoto nazo. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo
yanachangia kwenye hilo swala umeuliza. Na bila shaka mtazamaji, ndio sababu tunataka kujadili swala hili kwa mapana, tuweze kuelewa changamoto ziko wapi, zinaweza kudhibitiwa vipi au zinaweza kurekebishwa vipi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na tunakuuliza baadaye mwendo wa saa 1 tutakuwa tukiangazia matumizi ya mtandao wa jamii. Unadhani ni mikakati ipi inahitajika kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha uchaguzi? Unadhani ni mikakati ipi inahitajika kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha uchaguzi, na hofu na wasiwasi wako ni upi kuhusu namna ambavyo mitandao ya kijamii inatumika hasa kipindi hiki cha uchaguzi? Endelea kututumia kauli zako, muda usio mrefu tutakuwa tukizisoma. Muda usio mrefu pia tukirejea kutoka mapumzikoni, Ali Manzo atakuwa akitupeleka katika historia na sheria zinavyosema kuhusu matumizi ya mitandao humu nchini, na kusihi usiondoke.